Safisha muia yoni wajibu ya na mui wa minizishila handuria na mui wa minizishila basiti simameni mui wa minindito siti safisheni sikavonte vitu ndo siti safisheni sikavonte vitu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ayuha almustami'una alkiram, azizi wenye kichilangala wenye kiduksata wenye kichwona inshallah wa ta'ala wote vinu jina kintarajila khairi siha na imani na furaha. Leo ni munti wa jimane wa leo ni munti wa arabia mujir subhanahu wa ta'ala chi wa fi khililo nasi chi nasulo kohda ya tv barawa iko karkanti yamini kwawe nafanya nadhafada inahpela iburi ii na mui mahalawa takaduruk pela karka hafan ratu ila hafane wa takpelo nawo wana fanyo dakangilini amo nakhtiro karka tumisha hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam tumi hadile sallallahu alayhi wa sallam al-imanu bid'un wa sab'una shu'ban imani ni sab'i ni zigawali sab'ini na chintu agiri ni niyo wa kondolozom mitaka karkandila ama chintu chino kudibo wanru karkandila lelo mitaka aya jisapitro wa iburini ntaku ndiwa wana kondolo lelo yondroshelo wa jana wa mini na wanawake wa mini wa shikameno kondroka kuwao wanafanya liana wako baadhi ya wanru wanatoshanika kwa salkari tafanyo salkari epeke hakadiri kufanya chindu ila kakuwa shabi inimshishilo na mui wenewe ndiwa ufanyo nadhifa na wenewe ndiwa huwako na lelo chinasula kufanya nadhifa mui hafa ya Baghdadi chiko kakamole iburi ya kakamole chiko awali yasi china kanzo insha Allah wa ta'ala kuwasi china kondola kufanya nadhifa li anna kaksani ni mtume sallallahu alayhi wa sallam shfaramilo karkuwa nadhifa ni karka imani an-nadhafatu nisfu min al-iman nadhifa ni karka nisfu ya imani nako ni karka asbabiyati huleto maradhi wasaka na jermi huleto maradhi liana mundu na kuleta mai na kuleta mikuja ya sukari na kuleta mitaka na tawanya ni karka jermi nako china sura kinonya taka zinatawanywa sizi hasa sura pela ni kana taka izi huleto jermi sizi na kuona nasi aya ni niyo aya ni mifaleba uvilowa watila wantu na watumela wantu saya na kuona hii niniyo misindano imoni imo mazi imo mazi aya maana chenda chidara ni karka maana asbabiyatu huleto maradhi ni wikaya hundrokelowa na kuona hizi niniyo nizijindu sahara utilowa maneo baratilowa ni karkani ni karka nijisi mani ayo yote ni karkani ni karka chindu huleto dibu hii ni chindu pagula mundu maana fanyiliza kalini ama fanyiliza ije yote mipamba aya na kuono ni mazi ni karkawana wa chidara itakuleta maradhi itakuleto bisababu jisiyo kahorte kwasi chinafanya la kwa yote an mifaleba yote sayana kiyawana unkala yote mifaleba aya na tahajo kondolowa na aya ni misindanu yote na kuona unkala saya na kiyawana saya ni misindanu ya moni ya momazi ya momazi aya na kuona ayo wana vitu zihaba wa chendra wa chidara kamu itakuwa ingilo malungoni kawo kamu jermi utapilo kawo malungoni na mazi ani mazi ya maradhi libasab jisio ichize kadra kalanta kohda ya tv barawa iko karkanti mia mini ize kadra kalanta ifanyize upesi kadegdegi kwao na kwa vila wanawake wa mui na wajana wa fanyo karka tv barawa na kwao wanapela kadegdegi fanya nadhafa na china taraja kakinu wanru wako ibanyani wote kwao kichika garabu kwao nao wanashika kazi ya fanyaka khaybgali liana kasani maradhi hendelowa mbeleke hendelowa hendelowa uchinumeche yote ini idibu ya nakuonesi yote ni dibu ni misindano na mafaleba na mijintu au utalotaloa mane utalotaloa mtuzi lianna kasani ni jermi yote itakuleto itakuleto marari inshallah wa taala chinasula kinu kwani na kudadalata kishpa mkono kishpa garabu inshallah na isa shtakinonya wa antu wote shtakinonya au jana fanyo kazi mashakali inshallah wa taala baada shkadara isha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu maazizi wana kichilangalo karka dunia si nanko chiko mahala ya pili na si china chishire kazi ya peranti na kazi hii suwo chintu cha hei a ambo cha dola ambo cha sarkari ni chintu wanawake na wabjana wa hilkameto wa dadareto kajuhudi yao na dadari yao kuwa au wana kunadhifisha hati yao kakasani anadhafa nusu limane hadiru mtume na isa sawa chiko na wanawake vitu na si chiko mahala ingine jisani weno
mchisani na kuwono na chisani weno oko ishila kazi na apa kadhalika ishila kazi mtakuona insha Allah wa ta'ala ijia wanashke awa vitu wa yao wa shishiro karka hafa yitu ya Baghdadi chanzizo shitakuma ila albaba insha Allah wa ta'ala kote shitaku nadhifisha na nijuhdi na tadhali ya wanawake na wabijana yao watiro insha Allah wa ta'ala na isacha kanza kazi yitu Nadhifisha ve muyo ndubashika manani Nadhifisha muyo ndubashika manani Nadhafa nadhafa ni sura nusu ya imani Misafisha muya Hakika misi ajizi Miksafi shamuia Hakika misi ajizi Nadhafa ni sura mingine hamfanyirizi Nadhafa ni sura mingine hamfanyirizi MashaAllah chidirkamene nanko isasi chimo karka nadhafada ya muyi wa mini chidirkamene na nruwa yitu khalifa yitu khalifa tulqadiria MashaAllah jinasula kumtala veresi ya bamu inshaAllah wa ta'ala haya khalifa takadira kichambila maana ima inau na mahalasi chiko MashaAllah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inaya hubiloa khalif Umar khalif Sharif ke mudo chiko karka ibanya ya kakamole chiko tawala apo chipo inshallah mashallah ina kuonai juhdi ina dadali ina rafada ishishilo koha ama timu ya tv barawa ya ishishilo inshallah na kuonai nawe tv barawa mashallah kazi hii ai anzizo ni kazi mashallah ni kazi chilindruai kanza ba ni kazi sura kahsani moy ni karka moy nadafatu nasful imam tu mehadilo kazi sura ya ai anzizo shika mashallah ni kazi hii MashaAllah. Kakhisani huleta kila tibu mtaka hizi ndio huleto. Kula mtu kila chintu na tawanya. Isa mpisileka hapo mbene mifeleba. Mbene misindanu katike ya amu mazi. Isa tena ichwa TV barawa shishile kazi hii. Kazi hii ni kazi sura ya hii shishilo MashaAllah TV barawa na kiambila. Simamani juhdiyinu saidani muiwinu amini khansa TV barawa. Ya ishi shilo ni jawabu sura mashallah mashallah kushukura khalifa kawe kishpa wakti wo na raiyo inshallah tena khambila jazakallahu khairan khairal jaza inshallah na kula mujana uko karkanti yamini na manamke uko karkanti yamini na khadro kuya tumola wakti we unadhifisha muiwe chiko tayari kumpagara busi inshallah inashikamana nowa inshallah wote inashikamana nowa tena kintarajala khairi na wako ibanyani na wako jisaida menye badila moi menye maana ye farketa moi kula mozai takadiru zombo za kufanyiku na dhifishiri zowa kwa hawa kistukuliza kadegdegi inshallah wa ta'ala inahtahajua maana mifarketa inahtahajua badila jawabu ningi zigari zinahtahajua inshallah kula mozai takadiru na kuwana juhdi sa ishishila jina kintarajila khairi inshallah siha na imani juhdi sila mna iyo ishishila sawa wabjana wanawake inshallah wenye zigari za mkono sizo badila sayo chinahtahaja inshallah wa ta'ala kula mozai takadiru kichisaidila na chisaidile insha Allah wa ta'ala kadegdegi wasi nafanya unadhafa insha basi chisimameni muiwa mini nditu basi chisimameni muiwa mini nditu sichisafisheni sikavonte vitu ndo sichisafisheni sikavonte vitu Miksafisha muia yoni wajibu ya Miksafisha muia yoni wajibu ya Na muiwa mini zishila handuria Na muiwa mini zishila handuria MashaAllah, barakallahu fikum Chimalizi hakuna dhifisha iburi inshaAllah wa ta'ala na mala ingine mahala mbili na kinendro kazi isa chana kena mahala tatu chana kendro apa si na kuona alhamdulillah mjuru chigargarile chwafikirile chimalize na grupo mbili chifanyizo grupo mo si iku apa wako nami grupo mo wako na asana bawa ile wako okonawo wana kuna dhifisho
nakushita kenda si mahala moyo nakushita kinletera video mahalasi na vidishizo na mahala tatu shita kenda inshallah leo ni munti wa arabia na munti wa khamisi nakushita kinletera inshallah wa taala dadali na ima na juhdi shishira na rafade shichila garanti yamini sin we no takuwa na sawi wali ko na sawi welo na ko sawi wali ko takuwa na sawi welo na ko takuwa na inshallah wa taala juhdi yo nakinenra nashita kinletera leo usbuui leo na kesho inshallah pamo nasi inshallah na dadali na kirena isa shita moi kar kama shakali yetu ali inshallah kishkodela mashallah mashallah sha umar nai mashallah sana fanu dalil mashallah shiza ba aba wil hay mashallah shoni zo sha umar de de mane konta nai chigena mal chigena malam bale chigendo chine fanu ni vanago chiko mane chiko aba khare bu chfani ze mashallah shoni zo inshallah tarfa wan wa sayd dilo nao inshallah shpelum kono kilman bizimo inshallah to chkabillo nao Assalamu alaikum ma sha Allah wallahi togo ya dibu juhdi ee shishiruna dadari mujiruna inga garabuni sheikh umar umo karka juhdi ee na hasani abu awaile ni khajanaay munawar umo usman sayid donte hamza mujiruna gargar killa mahala chino gona ma sha Allah isa apel ku mitrakka me ya mi pun ra imagine traka ma sha Allah ndima ishkidida ishkidandhin isa alhamdulillah wallahi mun radash pita imani hudega now mujiru na inga garabu na awan ru sabo na saido tarafa juhudi e kilam halana mujiru na nozi dira mujiru na tomola kam hal insha Allah kazi chimalize chana sulo kuja qura isa li ana tangu fijiri chwal mo maana kar ka kazi na wan ru saidilo la buda kwasi chana tomola qura insha Allah chana kuja qura chana kujo baadaye insha Allah wa taala ntakichuona si na numake chetel la habari dibu wa dirshilo wala liwitu islam wako kharba tawala chana sulo kenda kwa bokata kwa ziara ta sasa kwa digesha kalbi zao nakiwa ahwali yao inshallah na isambe kazi ya shishilo nadhafa da mahala tatu chwaliko miburi mitatu shpezelo alhamdulillah ka khairi chimalilo kazi yetu na isa china kuja qura'a china kujo na nini ginadana nasi inshallah nasi china tomolo qura'a yetu inshallah tv barawa yae wa diari shilizo wandu wa saidi wa saido pela karka mui wao inshallah miniko tayari na mikfanya muia miniko tayari na mikfanya muia kachara hazindari mingine kfanya kuya kachara hazindari mingine kfanya kuya miksafisha muia yoni wajibu ya na mui wa mini zishilaha nduria na mui wa mini izishilaha nduria basi tisi mameni mui wa mini nditu Sichi safisheni sikavonte vitu ndo sichi safisheni sikavonte vitu Mashallah hii ni jamaa ya TV Barawa inafanya kormeri leo na kwa ziara to wandu vitu wanramini wa petro dibu na tawala ipanzilo ihalashizo numba ningi zihalashizo na china kuinenda isa chila zile kuwasa china fanya kormeri na shita khinonya numba zwa petro dibu wenewe shita khinonya numba ze nani inadane nasi inshallah wa taala wanani nasi juhdi yasi lelo chishishilo sii kuwasa wote chiku hadhiri chiku hegani kuwasa china kwa shikila watu witu chindu wote wala seka zizao lelo nadhafada chualimu munti wa arabia ishpeluanti chimalize si tayari nanko china kingila kwa ziarata wanru wingine wa petro dibu inshallah wa taala